Jamani, yule kuku wetu wazee wa grupu, kama mnamkumbuka, kuku nilimtuma wakati namwekea mayai huyu, kwa sababu watu walihoji, kuna kuku nilituma alikuwa na vifaranga 20, wakahoji analazishiwa vipi. Nafikiri nilipomlazishia huyu kuku nilimtuma kwenye grupu. Sasa hivi huyu kuku kaangua, nilimwekea mayai 20. Kwa hiyo sasa hivi ndo kamaliza kuangua, nikasema atakapoangua nitamtuma ili kumuonesha ni huyu hapa. Vifaranga ni hivi hapa. Vifaranga ni hivi hapa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 na mayai mawili ya hapa. Vifaranga ni hivi hapa. Kaangua vifaranga 18, kaacha mayai mawili haya. Hii ni sehemu ambayo nilomlazishia. Kuku ni huyu na vifaranga vyake ni hivi. Nafikiri tumeviona sote.